Mas vile mmesikia sisikii lugha yenyu ya Kikuyu. Ile tu nasikianga ndio ile ya Kaninikega, saa ile tuko huko ndani ya bunge tukikunywa soda nini. Mi nasikianga Kaninikega, saa zingine nasemanga Rejoy. Sijui hiyo ndio nini. Cheka, sijui ndio nini alikuwa anasemanga. Unajua mimi ni Mkristo ya asili asili. So, na saa zingine hata hiyo sijui vingine anasemanga. Lakini hiyo sitasema sasa. Tu kusamba Archbishop na viongozi wote ambao wako hapa na Kanini, asante vile umetukaribisha. Tuko na furaha. Asanteni. Asanteni. Tuko na furaha kukua hapa kwa sababu wakati tulialikwa, tulielezwa kwamba tunakuja kusherekea, si kusherekea, kushiriki na wanzetu. Tusikie neno la Mwenyezi Mungu na tuchangie nyumba ya Mwenyezi Mungu.